Katika kuhakikisha changamoto ya wimbi la ramli changanishi dhidi ya waganga almaarufu Kamchape linakoma na kurejesha hali ya amani na utulivu, Mkuu wa wilaya ya Kigoma Mh.Kalli ametembelea kijiji cha Kimbwela kilichopo kata ya Simbo na kusikiliza kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa maeneo haya. Lakini jambo langu ambalo nimetaka niwaambie, msikubali mwalibifu akaja kwetu. Msikubali mchonganishi akapata nafasi kuja kwetu. Msikubali mtu anayetuvuruga mkafuata mkumbo. Naomba muishi kwa amani. Naomba mtu wa namna hiyo mtuambie mapema ili wananchi wangu muendelee kukaa vizuri. Hicho ndo ninachokitamani kweli. Mradi mdiango. Mimi mume wangu alikuwa anafanya kazi Blombora JKT. Wako maskari wanne ambao tulinunua eneo tuliuziwa na kijiji hapo juu, maskari wanne. Sasa ile eneo ni kwamba mwenyekiti alishaliuza. Tumeshafuatilia mara nyingi sana, anakupiga tarehe, anakudanganya. Unaona, anatudanganya, tunafuatilia lakini wapi? Ni kutujibu hovyo. Mara mwisho akasema waone wa maskari. Na nilikuwa nao maskari watatu, mume wangu bahati mbaya ni marehemu. Hao maskari wengine walikuwepo. Waone hao maskari wameshafulia fulia, ndio maana wanakuja kuangalia angalia maeneo yao. Sasa eneo letu limeshawekwa mabikoni makubwa makubwa. Tukamwambia wewe kama mwenyekiti unatusaidiaje eneo letu hili umeliuza? Ni kutujibu ovyo, ni kutunyanyasa hadi leo. Tunaomba utusaidie mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ni mwenyekiti wa kijiji, ni kijana wetu. Nitegemea kwamba atatusaidia sisi wanarahoni ambao ndio wazazi wake. Lakini huyu bwana ametumia uwezo leo nao kunyang'anya maeneo. Mimi kuna eneo nilipewa na aliyekuwa mkuu mtunda kaya. Mwaka jana alikwenda akapora eka mbili akaweka wanaiwa akalikodisha. Nimepata taarifa kana kutembea eneo lile. Baadaye kana kufungua baraza la ziara kati. Familia yangu yana kulima kule, huyu mwenye alipata kule shambani kwa timua. Anasema wewe, huyu mtamira ana maeneo hapa. Haya maeneo ni ya kwetu. Mimi nilipata hiyo taarifa nisonika sana. Eneo toka mwaka 89 nalitumia. Mpaka 2022 nasema ni la kwake. Kwa kweli mheshimiwa, naomba na kuomba mheshimiwa umweleze mwenyekiti wa kijiji eneo ni vipi. Wale wote wenye changamoto waniandikie mimi, wale wote yale matatizo yenu yaliokuwepo hapa mniandikie, sawa? Ndio. Mnanifahamu, andikeni ofisi ya mkuu wa wilaya. Kulikuwa na jambo hili limefanyika. Mimi nimezulumiwa, si vitu gani? Mimi sijui rambaramba imefanya nini. Usisite kusema kama ni sababu ya rambaramba, sema. Kwenye mkutano wa rambaramba umepelekea mimi mali zangu kuondoka, umepelekea kudhulumiwa, mseme. Msifiche. Mficha maradhi si kifo kinamumbua? Sasa naomba mniambie kabisa hatua kwa hatua, kila mtu. Nilikuwa na hela wakati wa rambaramba, si laki ngapi, milioni 100, si nini, vyote nilikuwa na nini na nini, andika nimedhulumiwa hivi. Lakini useme ukweli, maana wengine wamejaliwa kubumba mama. Tamati ya mazungumzano kijiji cha Kimbwela inamlazimu mkuu wa wilaya ya Kigoma kuelekea moja kwa moja kijiji cha Kaseke na kupata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa maeneo haya. Kwa jina naitwa Mh.Rais. Naishi katika kijiji cha Kaseke, kata ya Simbo, wilaya ya Kigoma vijijini, mkoani Kigoma. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa tumekuwa na malalamiko mengi sana, hususan mengine labda mmefunikwa au mmefunuliwa, hatuwezi kufahamu. Leo vijana wa kijiji cha Kaseke tumefyatua tofali, wakatueleza kwamba tunataka tujenge ofisi ya nani hapo hospitali, maabara. Na tofali zina mwaka mmoja zimepigwa na mvua, hata ukienda pale utaniona tanuru. Vijana tumefyatua kwa juhudi zetu, wakasema wanajenga maabara. Lakini mpaka leo hii, leo tukiwaeleza viongozi wao wanatukata chenga. Mpaka tunauliza, hivi nyie hela zilitoka kwa maana ya kutoka kwa DMO zimekuja hapa kwa kijiji chetu cha Kaseke? Na hatima yake sisi vijana tumejitolea kwa sababu ya hii maabara, hatima yake ni nini? Mbona tofali zinauza? Mpaka sasa hivi vijana tulikuwa tumeamua kwamba tukabomoe ile tanuri, tuanze kugawana nini? Tofali, watu tuondoke.
Naomba sasa waelezee wananchi wa kijiji hiki cha Kaseke. Ni lini na ni hatua gani zitakazochukuliwa kwa maana ya maabara yetu kuweza kukamilika? Kama sisi vijana tumejitolea kwa juhudi kwa maana ya kutatua tofauti na zimeunguzwa na hatua yote ile haijachukuliwa. Lingine. Leo mheshimiwa kuna angels ambazo zimetoa fursa kwa wananchi. Kwa kila kitongoji achague mtu huyu mmoja kwa kila kitongoji. Lakini imekuja mtendaji anaachiwa maelekezo na mwenyekiti. Mtendaji anafunika. Kuna watu manake watu unapokaa kwenye madaraka. Watu wanachoka. Kwamba kwa sababu angels zile zimetoa kwa kila kitongoji kwamba afanye wananchi wenye kitongoji husika wachague. Lakini mtendaji ameendelea kufunika funika vile vile wakati endelea kuwepo wale wale. Hebu tueleze sasa. Ni lini uchaguzi wa wananchi kwa sababu matakwa yao walionayo moyoni na uchaguzi utafanyika? Au yeye mtendaji ni lini yeye kuwapitisha wale watu ambao wanafanya kazi pale dispensary na kwamba wamewapitisha na walichaguliwa na nani? Kaseke oye. Oye. Mzaliwa huko jamani zaliwa huko. Sasa mimi niwaambie nimezungumza machache kwenu lakini tumeongea mengi sana. Ikiwepo hiyo maabara, matofali yanavunjika pale. Na mimi nimewaambia kazi hiyo ianze kufanyika haraka mpaka nikasema hebu siku mtakapoandaa kuanza ujenzi na mimi nije mwenyewe nije nishiriki na vijana wangu hawa.